Tunaelewana? Huyu Gashagua, huyu anaitwa Gashieda, ndiye ameleta shida hii yote. Baada ya uchaguzi baba alinyamaza, sidio? Na nyinyi mkaenda kufanya kazi, sidio? Yeye akajitokeza akasema Kenya itatawaliwa kama kampuni. Simulisikia? Baada ya sisi kunyamaza, akaona kila mtu ni mjinga, sasa atauda Kenya Kwanza Limited. Na akasema hii keki ya taifa hutagawiwa kama wewe si mwana shareholder wa Kenya Kwanza Limited. Sidio? Ati sasa tumeondoa article 1 we the people na tumerudi kwa sheria ya makampuni, Companies Act. Na ukiona vile alisema watu kama milioni 7 walichagua Kenya Kwanza, kama milioni 7 wakachagua baba, milioni 7 wakazuzia. Kwa hivyo watu milioni 14 Kenya wao sio wenye hisa wa Kenya. Tunasikizana? Kwa hivyo hii vita ambayo inaendelea sio vita ya kawaida, ni vita ya shareholders against non-shareholders. Sisi zote tuko hapa. Hapa hakuna mwanahisa na Wairia si mwanahisa. Hata Central Kenya tumeambiwa kama wewe ulikuwa unafuata Uhuru, wewe sio mwanahisa pia. Sawa sasa? Sawa sawa? Eh? Kwa hivyo 70% of Kenyans are not shareholders. Hii si maandamano ya kawaida. Kwa sababu hiyo, hiyo inaitwa nini? Hiyo tunafungua. Hiyo safa ndio inasema waseme wao ndio wanahisa. Sasa ifunguliwe tujue who is the true shareholder of Kenya. Sawa sawa? Na isipofunguliwa basi, kwa sababu sisi wanahisa ndio sisi ambao hatuna shares ndio wengi, basi tukubaliwe. Najua baba apendi hivyo. Twende UN. UN charter allows self determination. Watu wanakubaliwa na Umoja wa Mataifa kujitawala. Sidio? Sisi wanahisa 70% of Kenyans, kama haitafunguliwa baba tutajitawala sasa. Sawa sawa? Tutajitawala. Kwa sababu 70% are non-shareholders. Tutauda serikali yetu, tutengeneze kitambulisho chetu na tuchukue kodi yetu. Sidio? Kwa hivyo wajitayarishe. Hiyo isipofunguliwa, isipofunguliwa baba, upende usipende, tutauda serikali yako. Sidio hivyo? Sidio hivyo? Hapo hiyo ndio direction. Kwa hivyo hiyo mchezo, sawa sawa, hiyo mchezo wanacheza itaunda Kenya mpya hapa, ili tuache na Kenya Limited, tuunde Republic of Kenya. Sidio hivyo? Nikimaliza kule Mount Kenya, wibo ni kutukana huyu mzee. Kazi ya Gashagua ni kuunganisha MPs, kila weekend wanatukana baba. Mtu aende atukane baba yake ama babu yake. Waliuliza huyu ni nani? Gashagua alisema hajui huyu ni nani. Gashagua anapenda goja ni mwereze. Anasema ni mtoto wa Maumau. Hakuna mtoto wa Maumau alikuwa dio. Huyu ni mtoto wa mpishi wa wazungu. Sawa sawa? Baba yake alikuwa anaitwa boy, kama hii boy na mzungu. Akakula minovu yote ya mzungu, alafu yeye akafanywa dio. Sasa natuambia yeye ni Maumau. Hakuna Maumau ambaye alikuwa dio kwa wakati huo, hakuna. Kwa hivyo msitishwe na mtu ati hapa ni Maumau.